Na kuna uwezekano mtu asiyekaa ndani ya Yesu akawaza. Sasa mtu asiyozaa kwa tafsiri ya kibiblia ni tasa. Sasa kuna utasa wa ulimwengu wa damu na nyama na kuna utasa wa ulimwengu wa roho. Kama maisha ya zai, maana yake kuna utasa upo. Kama unafanya biashara izai, maana yake kuna utasa uko. Kama unafanya elimu izai, maana yake kuna utasa upo. Kuna watu wamesoma wamefika mbali. Kuna wengine wana degree kabisa wako mitaani. Wana miaka 10, wana miaka 5, wana miaka 8. Elimu yake izai, elimu yake izai. Biblia inasema ukikaa ndani ya Yesu unazaa. Na usipokaa ndani ya Yesu kuna uwezekano ukawa hauzai. Kuna uwezekano ukawa tasa. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba kila kitu unachokipigania kwenye maisha kipate kuzalia matunda sio kawaida, kipate kuzaa sana. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa mtu yoyote katika kazi yake, kwa mtu yoyote katika bidii ya kitu anachokifanya kipate kuzalia sana matunda. Ndio maana Paulo akamwambia Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe na mambo yote na yako kama vile roho yako ifanikiwavyo, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kapata kufanikiwa katika kila jambo jema unalolifanya. Yesu asifiwe. Na ukiona kuna mazingira mambo yako hayazai, yani kuna vitu havizaliwi, unajibidisha katika mambo mengi mengi hayazaliwi, kibiashara hauzaliwi, pale pale ofisini wengine wanazaliwa, kuna mambo makubwa yanazaliwa, heshima zinazaliwa, utukufu unazaliwa, neema mpya inazaliwa. Unaona wenzako kila mwaka unapoingia wana hatua mpya ya kimaendeleo, ya kibali, ya mafanikio, yani kila kitu unaona kuna upya, unaona kuna hatua mpya, lakini wewe uko pale pale. Na inawezekana mnapata mshahara kama wanaopata wengine, inawezekana kabisa, lakini wenzako wanafanya maendeleo, wewe ufanye maendeleo, kwa sababu mshahara wako hausai. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana. Na mimi nataka niseme saa hii kwa habari ya mtu yeyote yule anayepata mshahara mzuri lakini afanye afanye maendeleo yoyote yule, ninaondoa utasa kwenye pesa zako, ninaondoa utasa kwenye mikono yako. Kuna mtu ninasema naye hapa, nasema ninaondoa utasa kwa jina la Yesu aliye hai. Mpanzi alipopanda mbegu njema, adui akaenda usiku akapanda magugu. Mimi sijui ni nani aliyekuja kwako akapanda magugu, ili kila mshahara unaopata usifanyie chochote, uingie tu kwenye mifuko iliyotoboka toboka, ulie tu chakula uvae basi ishe. Nasema hivi, na iondoe hiyo mbegu ya utasa ndani yako katika jina la Yesu aliye hai. Ukazae kwa jina la Yesu aliye hai. Ukazae kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni chuma uleta, nilitumwa kwenye mikono yako, ili siku napokea mshahara lichume. Nami nasema kwa jina la Yesu, lipigwe kwa uweza wa Bwana na lishambaratike katika jina la Yesu. Mwaka unaokuja kila kinachozaliwa kwenye mikono yako kikakuzalia matunda kwa jina la Yesu. Kila kinachokuja kwenye mikono yako kikakuzalia matunda kwa jina la Yesu. Elimu yako hiyo uliyoitabikia miaka mingi ikuzalie matunda kwa jina la Yesu. Ninaondoa utasa kwenye elimu yako,